Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0748869733 au 0659869734. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fiziai Qur'an, na hasa katika ilmu nafsi, kwa maana katika ilmu ya psychology. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Dhariyat aya ya 21, anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, na kupitia katika nafsi zenu nyinyi wanadamu, kwa nini hamfanyi tafiti katika kuzifahamu vema saikolojia zenu? Yani Qur'ani inatutaka tuifahamu vizuri psychology, ili tuwe tunafanya mambo kwa ufasaha wa hali ya juu, na kila kitu kikae mahala pake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unapofanya kitu kwa ilmu, basi una nafasi kubwa ya kufika pale unapopatarajia. Mashekhe zetu walipotusomea aya hii inayosema wa fi anfusikum afala tubsirun, wakasema hathal Qur'anul karimul insana ila tafkiri fi nafsihi wa ila dirasatiha wa ma'rifati asrariha. Wakasema mashehe zetu, imehimiza sana Qur'ani tukufu, imemuhimiza nani? Mwanadamu kufanya tafakuri katika kujifikiria yeye mwenyewe, kwa maana katika psychology yake huyu mwanadamu, lakini kadhalika wa ila dirasatiha, na kuisoma psychology ya mwanadamu. Qur'ani imehimiza wa ma'rifati asrariha, lakini na maarifa ya kujua psychology ya mwanadamu. Qur'ani imehimiza watu wasome hivyo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa fi anfusikum afala tubsirun, na kupitia katika nafsi zenu, kwa maana katika psychology zenu. Kwa nini hamtafiti nyinyi wanadamu? Naona majambo jinsi ilivyo. Ukisikia afala, kwa nini, maana yake mnaambiwa tafitini, ili mpate usahihi wa haya ambayo tunayoyasema hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mashekh zetu wakatuambia fi ilmi nafsi, katika ilmu ya psychology, la tujadu ta'widhu sihriyatin wahida, yani hakuna uchawi wowote ambao unaweza ukawakinga mbele ya maneno mangapi? 6. Maneno 6 ambayo ukijua kuyatumia, yani mtu anakupa kile unachotaka katika sekunde moja tu. Tunaelewana vizuri? Haya maneno 6, lau utajua namna ya kuyatumia maneno basi mtu atakupa kile unachotaka ndani ya sekunde
moja tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wakasema la tujadu ta'widhu sihriyatin wahida, haipatikani kinga sawa ambayo kinga hiyo inaweza ikaziwia moja katika hayo maneno mangapi? Maneno 6 au ibara 6, sentesi 6. Hakuna kinachoweza kuziwia kupenya katika kuta za ubongo na kwenda katika chumba cha maamuzi. Tusemeni la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Bal 6 kalimatin, bali ni maneno mangapi? 6, wa ibaratu asasia, lakini kadhalika vile vile na nini? Na sentesi muhimu 6, ambazo hizo sentesi lau kama utajua kuzitumia kwa mujibu wa ilmu ya psychology, unapata unachotaka katika sekunde moja tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika hayo maneno madrusatun, yanasomeshwa. Sio mtu anazuka tu, yanasomeshwa, na hii ni baada ya watu kufanya nini? Tafakuri na kufanya tafiti katika nafsi zao, ndio ikapatikana ilmu ya psychology biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa? Haya maneno yanasomeshwa, taksiru difaati al-aqli, yanavunja vunja na kupenya katika nini? Katika difaati al-aqli, kwa maana katika ule ulinzi wa kiakili. Yanapenya vizuri hayo maneno, yanakwenda katika chumba cha maamuzi, na chumba cha maamuzi kinatoa maamuzi ya kukubalika fi nafsi alwaqti au fi waqti nafsihi, katika wakati huo huo bila kupoteza muda biidhnillah. Tunakwenda sawa? Tena yataqabbaluna talabatik, itakuwa watu wanakubali kile ambacho unachokitafuta, unachokitaka kutoka kwao. Watu hayeohum lilmuwafaqati sari'ati, lakini kadhalika na huandaa hawa watu kuwa na muwafaka wa haraka, kukubali haraka sana, binaan ala mabadi at-ta'thiri wal-iqtina, kwa sababu hayo maneno yanamshibisha mtu na yanamtosheleza. Tunaelewana vizuri? Na ndio maana tukasema unapoweza kukaa ukamwambia mtu maneno akakuelewa, basi wewe umefanyaje? Umemroga. Sawa? Na ni uchawi ambao Mtume anasema uko poa tu. Inna minal bayani la sihra. Haya ni maneno ya Mtume. Ule ubainifu, ukiona mtu ana bayana nzuri, mwanga huyo mchawi, ndio maana yake. Sasa kuna watu wakisikia neno ili uchawi, yeye anatafsiri mchawi ni yule anayepana ungo na sasa hizo ni tafsiri za Kiwahabi. Tafsiri za Kiwahabi ndio zinaweza kusimamisha mishipa shingo kwa kusikia maneno haya. Lakini kumbe maneno ni istiara, ni maneno ya kuazima tu. Sawa, kama jinsi ambao nyinyi mnavyoazima maneno mnasema mchawi pesa. Sasa kwa Wahabi ukisikia neno mchawi pesa, anaanza kusema ushirikina mkubwa sana. Kumbe maskini halijui kama haya ni matumizi ya nini? Ya lugha tu katika mazingira kama haya, na wala hakusudi huo uchawi unaosemekana. Sinaenda vizuri? Si mnasema uchawi nini? Hela. Sasa ukisema hivyo mbele ya Wahabi, wewe umeshirikisha, umeshafanya uchawi. Ni akili sawa hiyo. Na watu nasema kuna watu ukiwaangalia hivi, unaweza ukadhani wako macho, kumbe wako usingizini, washajilalia hawa. Sasa Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Sawa? Kwa hiyo hapo maneno tuliona katika darasa lililopita maneno ya aina ngapi? Aina mbili. Tukaona neno la kwanza ilikuwa ni kwa sababu. Yaani mtu akikuomba au akaja kwako akatumia neno kwa sababu, kwa yule ambaye anajua ilmu ya psychology, lazima umpe kile ambacho alichokiomba. Nakwambia naomba simu yako kwa sababu yangu imezima. Wala ujiulizi, utachukua simu yako utampa. Lakini akija kwambia bwana naomba simu yako, utaanza unataka ya nini? Kwa nini unachotaka? Lakini sema naomba simu yako kwa sababu simu yangu imezima, haujiulizi wala humuulizi. Utachukua utampa. Hujui anachotaka kufanya ni nini? Maadamu ametumia neno kwa sababu,
hili linapenya katika sehemu ya kuta za ubongo, yani katika ulinzi wa ubongo, na inakwenda moja kwa moja katika chumba cha maamuzi na kinatoa maamuzi ndani ya sekunde moja. Haya yamefanyiwa tafiti kwa mujibu wa ilmu nafsi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, na kupitia nafsi zenu. Kwa nini hamfanyi tafiti mkapata ilmu ya saikolojia? Nyinyi wanadamu mko wapi nyinyi katika kuyafanya haya? Mmebakia mnasoma Qur'ani katika wakati wa kusalia tu basi. Kuisha habari yenu mzee. Ndio nakwenda sawa. Sasa neno la tatu leo tunasoma ni shukran. Shukran, na kushukuru. Ili neno na kushukuru ni neno linapenya katika ulinzi wa ubongo na linakwenda moja kwa moja katika chumba cha maamuzi haraka. Na taqdimu al-imtinani as-sadiqi, pale ambapo unapotanguliza shukrani za kweli. Yani umekuja kwa mtu, hujamwambia hicho ambacho unachotaka kumwambia, unaanza kuleta maneno ya shukrani. Bana, kwanza kufika kwako tu nashukuru sana, kwanza kufika kwako. Unaona? Kule kufika kwako nashukuru sana kwanza kukutana na wewe. Mzee hapa akileta ombi lake linapenya haraka sana, kwa sababu ametanguliza neno gani? Shukrani. Neno hili la shukrani ni neno ambalo bila shaka linapenya, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka watu tuwe hivyo. Anasema at-tahadduthu bi ni'matillahi shukurun. Sawa? Yani kwa maana kule kuhadithia neema alizokupa Mwenyezi Mungu ni nini? Ni shukrani. Neno shukrani ni neno ambalo linapenya katika kuta za ubongo na linakwenda katika chumba cha maamuzi, na tayari maamuzi yanatoka katika nafsi wakati, katika muda huo huo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri? Naam. Tunafahamiana vizuri? Naam. Na Mwenyezi Mungu anasema wala in shakartum la azidannakum. Wala in shakartum, angalia maneno. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumbe kushukuru ndio kunafungua milango ya kupewa. Hata wewe ukienda kwa mtu, anza na neno la shukrani. Yani kufika tu hapa, ninamshukuru Mwenyezi Mungu na ninakushukuru sana kupata fursa ya kukuona. Ukileta jambo lako mzee, halikwami, kwa sababu ni moja katika yale maneno sita ambayo yanapenya katika kuta za ubongo na kwenda kufanya mambo yakiwa sawa sawa. Sawa? Madhikri sababi shukri biwuduhin, pamoja na kutaja sababu za kule kushukuru kwa uwazi. Yani kukuona tu hivi nashukuru sana. Kitendo cha kukutana na wewe hivi tu, kabla sijasema kitu, wallahi nashukuru sana. Mzee anashukuru, alafu anaweka sababu ya shukurani yenyewe, anashukuria nini. Utaratibu huu unapenya katika kuta za ubongo, na wewe lazima umtekelezee huyu mtu jambo lake kwa haraka sana. Allah anasema someni psychology, mambo hilo yatakuwa mepesi. Utakuwa unajua mahala unapotaka kuingia, unaingia kwa mguu gani wewe mzee. Sio unasema kuna maneno mengine ukisema mzee upewi kabisa. Kwanza mwanadamu anapenda maneno mafupi, hataki marefu sana. Ukaenda kwa mtu unaanza kuongea masaa mawili anakusikiliza wewe tu. Hapo unakosa we mzee. Zamani sisi tulikuwa tunaagiza vitabu Uturuki. Lakini moja katika sharti zao wale mabwana, unapoandika barua inatakiwa maneno yawe mafupi. So unaandika kurasa nzima, unajaza upande mmoja, na upande wa pili unachoomba nini? Kitabu. Unapaonaje hapo? Kwa hiyo inshallah hili neno la shukri, madhikri sababi shukri biwuduhin, pamoja na kutaja sababu za shukurani kwa uwazi kabisa. Hii inafanya nini? Yajalu shakhsun, itamjalia huyu mtu ambaye anayefanya hivi, yashuru bitaqdiri ala majhudihi wa yazidu min raghbatihi fi musaadatika maratan ukhra. Hii itampelekea huyu mtu atahisi kama kapewa hadhi wal ahmiya, na kapewa umuhimu
mkubwa kabisa. Yani huyu anayeambiwa ninakushukuru anaona kapewa hadhi, lakini kapewa umuhimu mkubwa. Wayazidu min raghbatihi fi musaadatika, hii itazidisha yeye kutaka kukusaidia kwa lile neno lako uloanza, neno la shukrani la kukutana naye. Basi hapo ataanza kutaka kukusaidia. Yani kukutana naye, Mheshimiwa Rais, nashukuru sana. Kwanza ninashukuru sana kitendo cha mimi kukutana na wewe, na kushukuru sana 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 kunipa fursa hii. Alafu ndo unapenyeza sasa ya kwako, unapata hapo hapo, wala asubiri kesho wala baadaye. Atawaambia tu watu wake, bwana huyu mfanyeni jambo lake haraka. Lakini ukienda pale, mheshimiwa, mimi ndo nimekuja, si unanijua mimi, kama unijui basi nikujulishe, mimi ni mtoto wa mtu fulani, kadha na kuangalia tu dakika 15 dakika 20 hujasema kilichokuleta, bado unatoa wasifu tu. Mwisho wa siku anaona huyu ananipotea, atakwambia bwana sasa nenda kwenye lengo, maana mimi nataka niondoke. Lazima kwambie hivyo. Kwa nini? Kwa sababu anaona unaongea ambavyo havina maana. Huo wasifu sio wakati wa wasifu huu. Huu ni wakati wa wewe umefika pale, sema maneno yatakayopenya katika ubongo wake, yatakwenda katika chumba cha maamuzi, sifikisha yako. Ndani ya sekunde 2, sekunde 3 umemaliza yako. Unakaa kimya, yeye anatekeleza mahitaji yako. So unakwenda unamwambia mtu, unaongea masaa 3, unachotaka akupe kitabu. Masaa 3 unaomba kitabu. Kweli? Haiko hivyo bana. Sawa? Kwa hiyo ukisoma ilmu nafsi, ilmu ya psychology, utajua hata namna ya kuongea na watu, wakati gani uongee, neno gani utumie ili liweze kupenya, mambo yaende sawa sawa. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo neno la shukrani ni neno ambalo bila shaka linapenya katika kuta za ubongo na linakwenda katika chumba cha maamuzi kwa haraka, lakini hilo neno liambatanishe na nini? Na sababu ya kushukuru kwako ni nini. Khalas, umemaliza kazi mapema sana. Tunakwenda sawa? Lakini neno lingine ambalo linapenya katika ukuta wa ubongo haraka sana na linakwenda katika chumba cha maamuzi ni neno lakini. Neno lakini. Tunakwenda sawa? Tustakhdamu litaltifi ar-rafdhi au litawjihi al-intibah. Mara kadhaa hili neno lakini huwa linatumiwa kwa ajili ya kurahisisha jambo ambalo linaloharibu au kumzindua mtu katika kitu. Tunakwenda sawa? Ala sabili almithal, kwa mfano unamwambia mtu labda mathalan unaye mfanyakazi au unaye jamaa yako ambaye huyu mtu namna alivyo ni mfanyakazi hodari sana, lakini ana kasoro moja, anachelewa huyo kazini, ni balaa. Sasa usimwambie bwana wewe unachelewa sana kazini wewe. Kesho atachelewa tena na kesho atachelewa tena. Ukitaka asichelewe unatumia neno lakini. Tusemeni la ilaha illa Allah. Unatumiaje? Unasema a'lamu annaka mashghulun lakin tataakharu ya akhi. Sawa? Unaweza ukamwambia wallahi najua wewe katika watu wachapa kazi, wewe ni mchapa kazi sana, lakini wewe unachelewa, ndo shida yako hiyo. Hiyo tu ndo shida yako. Unaelewa vizuri? Unamwambia katika watu ambao wanafanya kazi vizuri, wewe unafanya kazi vizuri sana. Tatizo lako hili. Lakini wewe unachelewa. Huyu bwana kesho achelewe ujue. Ukimwambia hivyo. Kwa nini? Yazidu almuqawamata alfawriya. Neno hili lakini linazidisha kumfanya mtu kwa haraka sana awe muqawam, ajirekebishe. Wayaj'alu al-aqila musta'idda li sama'i al-arad. Na hili neno huwa linaifanya akili inajiandaa kwa kusikia hilo tatizo lake linalo ni nini. Kama huyu ni mfanya kazi mzuri, lakini sasa inaandaa akili ifanyeje? Isikie hii lakini inachosema nini. Na ndio maana kwa watu wa fani ya nahau lakini wakaita harful istidrak, ni herufi inayopunguza heshima kidogo. Nasema albaytu jadidun lakinna athathahu qadimatun. Sawa? Nasema nyumba ni mpya lakini furniture ni za zamani. Unaona istidrak, unashusha heshima ya nyumba yenyewe. Sasa wewe mfanya kazi mzuri,
alafu unashushwa heshima. Sasa akili namna ilivyo huwa inatamani sana ijue kile kinachomshusha heshima ni nini, ima rekebishe ili mambo yaweze kwenda vizuri. Wewe ni mfanyakazi mzuri lakini unachelewa. Sasa hapa akili inafungua, yani baada ya kufunguka ile akili sasa ili neno linakwenda katika chumba cha maamuzi. Chumba cha maamuzi kinamwambia huyu bwana, kesho usichelewe. Kesho atakuwa saa 1 ndio utamkuta hapa. Yeye ndio atakuwa mtu wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu unatumia neno lakini. Ni katika maneno ambayo yanapenya katika difaa, katika ulinzi wa kiakili, yanapenya haya, yanakwenda moja kwa moja katika chumba cha maamuzi. Mwenyezi Mungu anasema wa fi anfusikum afala tubsirun. Na katika nafsi zenu jitahidini sana kuisoma ilmu ya psychology, mnajua mnachokifanya mambo yaweze kwenda vizuri, sawa? Au talabil jadid, au akili itakuwa inataka kujua kitu kipya kinachotafutwa ni nini. Kitu kipya kinachotafutwa ni kutochelewa, yani kuwahi. Sasa ndio maana likatumika neno lakina. Neno lakini ni neno ambalo linapenya kabisa katika, yani katika difaati al-aqili, linapenya katika ulinzi wa ubongo na kwenda katika chumba cha maamuzi ndani ya sekunde moja tu, na mtu akatekeleza yale ambayo unayoyataka. Na mimi nakwambia ndugu zangu, ukitaka kuyafahamu haya tunayosema ni mambo sahihi, wewe afanyie kazi, alafu utaona. Nenda kwa mtu siku moja, alafu usitumie haya maneno, alafu angalia reaction ya yule mtu. Alafu nenda kwa mtu huyo tumia haya maneno, alafu angalia reaction ya wakati unapotumia haya maneno. Mwenyewe utasema sahihi kabisa katika haya ambayo ninayosema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka watu some sana ilmu ya psychology ili kujua saikolojia ya mwanadamu ipoje. Tunakwenda sawa? Ukijua saikolojia kuna vitu unaweza ukaviepuka na kuna vitu unaweza ukavipata kwa uzuri zaidi. Kwa mfano, baada ya darasa hili tutakuja kusoma at-tala'ubu an-nafsi. Kuna mtu anaweza kuwa anakuchezea akili. Wewe unaona ni mtu muhimu sana, kumbe anacheza na nini? Na akili yako kisaikolojia. Na anakuathiri kisaikolojia bila kujua kama wewe unaathirika kisaikolojia. Hujui. Yani ili upate kujua kama umeathirika kisaikolojia, lazima upate pia mtu ambaye akufahamishe. Ukishajua haya katika darasa yetu hii, ndio kama vile mimi hivi, basi ujue ukishaona hivyo, ushaanza kujua, ni rahisi kujinasua katika huo mtego. Kuna watu wanachezewa akili humu duniani, unaweza ukamlaumu mtu maskini, kumbe ajui tu saikolojia yake jinsi inavurugwa inakusanywa hapa inakwenda. Ukiyajua tu haya matukio unaweza kusema hapana. Lakini sio kuyajua tu, tutakufundisha na namna ya kujinasua, maana sio rahisi kujinasua katika matukio kama haya. Yani mtu akijua kucheza na psychology yako, sheka kumaliza. Labda na wewe uwe na ilmu na maarifa ya kujua huyu jamaa huyu anacheza na psychology yangu. Ndugu zetu wale wazee wa kila kitu bid'a, haram, shirki, kufru, sihri, wale jamaa wale, 90% katika majambo yao wanapewa baadhi ya vipengele vya psychology. Kuna maneno 6 vile vile ya saikolojia. Hayo maneno ukiyasema au ukiwa katika mazingira hayo, unamtengenezea mtu anakuwa na hofu. Hata kama anajua sana, anapoteza kujiamini, anapoteza kujua. Na ndio anatumia, na huu ni ulaghai. Yani ni utapeli wa kimaarifa. Yani anafanya watu wakuone wewe haujui, wakati yeye anajua kabisa wewe unafanyaje, unajua. Kwa hiyo anachokifanya, anacheza na psychology ya watu ili kuwafanya wale watu wakuone wewe haujui. Na kweli watu wanaona hivyo. Kwa sababu gani? Wamechezewa psychology zao. Sasa mkiyajua haya, ni rahisi kujua jamaa liko kazini ili. Kwa hiyo unaweza kuepukana na mitego yao. Mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhi zetu, ya Allah
haya tunayafanya Mola wetu kama tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nakuja na suala moja muhimu ambalo ni tanbihi ama tahadhari ya kwamba kumezuka matapeli ambao wakitumia jina la Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali wakijifanya wao ndio Sheikh Yusufu mwenyewe. Kwa hivyo unaweza kuona mfano huyu bwana huyu watu wametapeliwa wengi mpaka kufikia sasa kupitia bwana huyu hapa, yeye akidai kwamba yeye ndio Sheikh Yusufu Diwani mwenyewe. Na kwa bahati mbaya sana na watu hawawezi kuona tofauti sababu ameweka mada zote za Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali, na kubwa ndio natoa tanbihi, na hapa Sheikh atatia neno kwa ufupi kabisa kwa watu hawa ambao wenye taratibu hizi za kufanya utapeli kupitia jina lake. Yeye anazungumza kitu gani na ni ipi tahadhari kwa jamii ambayo imekuwa kitufuatilia kwa nyakati zote? Sheikh, kuna hili swala ambalo liko mbele yetu hapa na utapeli na limeshamiri kwa kweli. Channel nyingi sana ambazo nachukua mada zetu wakijidai kwamba ndio wewe. Na kwa bahati mbaya pia wanapoweka ni kazi ngumu kidogo kubaini kwamba sio wewe. Lakini wito wako wewe na watu wa namna hii, nini unawaambia jamii ili waweze kuepukana na utapeli unaoendelea siku baada ya siku? Naam, jambo la kwanza mimi ni wape pole wale wote ambao wametapeliwa kupitia huyu bwana na wengine. Ndugu zangu, napenda niwafahamisheni, akaunti yetu sisi sio hii mnayoiona hapa. Hii ni akaunti feki. Huyu mtu kaandika Sheikh Yusufu Diwani, kaandika hivyo. Hii sio akaunti yetu sisi na wala hatuijui kabisa. Na hizi namba alizoweka hapa ni namba zake huyo mtu, sisi hatumjui. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye amewasiliana na huyu bwana akahisi anaongea na Yusuf Diwani, huyo katapeliwa. Namba zetu sisi ni hizi hapa. Lakini kadhalika vile vile ukiona unaambiwa tuma pesa, alafu jina la upokeaji wa pesa linakuwa tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, jua kabisa hapo unaibiwa. Huyo unayemtumia pesa sio Yusufu Diwani. Ili awe yule ambaye wewe unamtumia pesa awe Yusufu Diwani, majina yatakuja hivyo hivyo, Yusufu Mshindo Diwani, ndio majina yatakuja katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo shtuka ndugu yangu, ukiona anakuambia mimi ni Yusufu Diwani, alafu kadhalika anakuambia tuma pesa, unamuuliza majina atakayotokea katika namba hii inayopokea pesa ni majina gani, anakutajia majina tofauti au unaona majina tofauti na majina ya Yusufu Diwani, jua kabisa huyo ni tapeli, anakuibia na sio Yusufu Diwani. Channel za namna hii ni nyingi sana, watu wamezianzisha kwa lengo la kutapeli watu. Yaani wanatumia jina langu kwa ajili ya kutapeli watu. Kwa hiyo kuweni makini ndugu zangu. Tumejitahidi sana namna ya kufanya ili kuweza kudhibiti hii hali, ni ngumu sana kuidhibiti. Kwa hiyo jambo la msingi ni sisi kuwapeni tahadhari nyinyi jamaa zetu. Inawezekana mkaa mnaongea nao sana, mkahisi mnaongea na sisi, mkawatumia pesa, mkahisi mmetutumia sisi, lakini la, sio sisi kabisa. Sisi akaunti yetu na namba zetu ni hizi ambazo unaziona. Lakini akaunti ya huyu jamaa ni tapeli, kaandika Sheikh Yusuf Diwani, na bahati mbaya akachukua klipu zetu nyingi kaziweka. Kwa kweli unaweza ukaamini ukahisi ni yeye, lakini namna nyepesi ya kufahamu kwamba sio yeye, chukua namba zake hizi. We muulize, tumwambie bwana nataka nikutumie fedha katika haya ambayo tumezungumza. Je, jina linatokea nani? Akikutajia tu jina litakalotokea katika hiyo namba ambayo anataka atumiwe pesa, likatokea tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, jua kabisa huyo unayezungumza naye siye, na kadhalika vile vile ujue huyo anakutapeli. Huyo ni tapeli. Kwa hiyo kuwa makini sana kutokana na haya masuala ya kimitandao, ni hatari sana ndugu zangu. Lakini Sheikh, hapo kwa kumalizia nikukumbushe kwamba bahati mbaya sana watu wa matapeli kwanza hajulikani ofisi zao ziko wapi. Sahihi kabisa. Naam, hawa utamwambia bana basi nataka nije nikuone, atakwambia wewe fanya tu taratibu, tuma pesa, mimi nitakufanyia jambo lako.
Yani ndio wako hivyo. Maana hawana anwani sahihi ya kupatikanwa kwao. Sahihi. Kwa hivyo akiwepo ukiwa Zanzibar ukiamini kwa Zanzibar atakwambia nipo Dar es Salaam. Na ukiwa Dar es Salaam atakwambia nipo Zanzibar. Ili mradi tu kwamba muonekane kuna kupishana kwa namna moja ama nyingine. Na ukimwambia nipo Zanzibar atakwambia niko Mbeya. Ukimwambia niko, yani lazima tu akwambie sehemu ambapo itakuwa ni mbali na hapo ulipo wewe. Sasa huu ni utapeli na ni uhuni. Sisi ofisi yetu inapatikana hapa Mbagala Kiziwiani, barabara ya lami ya Jeshini. Ndipo inapatikana ofisi yetu. Na namba zetu zote zinatoka jina hilo hilo, Yusufu Mshindo Diwani. Zote namba zetu zinatoka jina hilo. Ukiona namba inatoka jina lingine, tapeli huyo, anakudhulumu, anakutapeli, shituka, zinduka haraka. Hatuhusiki sisi na channel za kitapeli hizo. Na kwa hakika tutanbii kwa majamani, tuzinduke. Ukimwona mtu anakwambia tuma tu, na wakati we mahala ulipo unaweza kumfikia. Na sisi watu ambao kwa Dar es Salaam hii tunawaambia wafika kabisa ofisini kwetu, kwa sababu ndio sehemu sahihi ambayo unaweza kukutana nasi na huduma zile zikaendelea hapo. Wale labda tu wale ambao wako mbali sana na hakuna namna ya kufanya, na hata ikiwa hivyo basi majina atakayokuja akiambia kutuma pesa yatakuja vile Yusufu Mshindo Diwani. Lazima yaje hivyo. Kwa hivyo ukiona tofauti, jua kabisa hapo unapigwa. Ogopa matapeli. Matapeli ni wengi sana, hawana wachokijua isipokuwa watumia zile taaluma za watu na kufahamika kwa watu, lakini pia na ustawa watu kwa ajili ya kutapeli watu wengine. Zinduka katika jambo hili, ni hatari sana. Kumbuka kwamba ofisi yetu iko Mbagala Kiziwiani, barabara kuelekea Jeshini, na namba zetu za simu ni hizi ambazo unaziona hapo na sizo zingine. Kumbuka kwamba ni hii tumetoka kama mfano wa akaunti. Hii zipo akaunti nyingi sana ambazo kikweli tukiweka hapa zinaweza kufika hata 100. Lakini zinduka tu kwamba nili zetu zote zinakuja majina ya Yusufu Diwani. Ukiona utamtuma pesa jina lingine, hapo unapigwa ndugu yangu. Kuwa makini, zinduka. Na niwaombe tu ndugu zangu ambao mtapata klipu hii, naomba isambazeni kwa kasi sana ili kuwanusuru ndugu zetu wasiende wakatapeliwa na hawa matapeli. Basi ukipata klipu hii msambazie na mwenzako ili kunusuru wigo na watu wengi ambao tayari wamekwishatapeliwa wasitapeliwe na wengine ambao bado hawajafikia katika mikono ya watu hawa ambao ni hatari sana katika masuala ya utapeli. Na jitihada zimefanyika na ripoti ziko polisi, tunaendelea kutafuta, ila atakayepatikana mmoja katika hao basi ndio atakayedili kulipa za watu wote ambao tayari wamekwisha tapeliwa. Kwa hivyo na wewe kama unafahamu mchezo huo, acha mara moja, ni hatari sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748869733 au 0659869734.